Watu wa Nandi, hii ni Nandi ama kuna maneno mengine? Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Kera ya wapesa mfukoni, moja wa mwako, kwa kasi Yesu mwenyewe. Yaani siku kwa pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Hebu nione watu wa Kenya kwanza, watu wa Kenya kwanza, watu wa Allah. Mumesema governor wenu ni nani? Governor wenu ni nani? Governor wenu ni nani? Senator wenu ni nani? Senator wenu ni nani? Women rep wetu ni nani? Women rep wetu ni nani? Mjumbe wa masabu ni nani? Cheptumbiat. Mjumbe wa masabu ni nani? Mjumbe wa masabu ni nani? Cheptumbiat. Ongen udah kini udah kainan atau jadi jumbiat? Ki gure makora, kini jadi jumbiat. Tali jadi biyan kah ini? Ki gure jadi jumbiat. Mereka makor sana nanya. Ebu ni orang kura jadi jumbiat, jadi jumbiat, jadi jumbiat, jadi jumbiat. Alda ini mujumbe ni nani? Uyu apa? Uyu mama apa? Menyanyi apa madoa doa? Uyu jatuh pigi aku kura. Ebu ni orang kura Amerian, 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 Amerian. Hey, nana mukombe le tindre ni nani? Tindret ni nani? Tindret ni nani? Meli, mnaenda kupigia kura yote? Na MCS wenda mkutano na Trump wote wa independent. Na mimi nataka niambie huyu. Hata ufanye mkutano 20 kwa hizi independent wote walipewa milioni tano tano jana. Tunataka tuwatangazie na Uhuru, wewe Uhuru Kenyatta, hata upeane milioni 20, hata upeane milioni 30, zima tukomboe inji yetu. Tunaelewana watu wa Nandi? Tunaelewana watu wa Nandi? Na ndio mimi nashukuru vijana walikuwa hapa. Kuna jamaa alikuwa anajaribu kusema sijui independent amenyoroshwa, hajanyoroshwa. Watu wa Masop, mnisikie kwa umakini. Wakati tulikuwa bunge, tumeteswa na ule mtu, tulikuwa tukipiga kura ule mjumbe wa Masop Kasiaka, anasemanga tu yes I fought, yes I fought, yes. Wakora, muongo mkubwa katika dunia ya Kenya. Mimi nataka niombe watu wa Masop, mupigie kura Cheptumbiat. Sawa sawa, mutapiga block, mutapiga block, mutapiga block. Imebadilika. Unajua watu wa Nandi, muelewe, ukichagua independent awezi pigia kura speaker. Mimi nataka niwatangazie na msikie, ule mzee wa kitendawili anakuja hapa, akikuja hapa karibisheni yeye, pigie makofi na ajiendee, kwa sababu imebaki mrefu. Na mimi najua bado mnapanga kutuprovoke na hiyo mkutano Uhuru Kenyatta anafanya. Mimi nataka nitangazie watu wa Kenya kwanza, hata mbe huyu gavana ni nani? Gavana wetu ni nani? Gavana wetu ni nani? Bas, ya mwisho, niko nakuja hapo my friend. Ya mwisho, watu wa Nandi Hills, tafadhali. Watu wa Nandi Hills, tafadhali. Kisama, kisama, nita nguti. Naba chego, sawa sawa. Okaske mwa iwak, mja teba nagi. Kiki nyali le nyero, bige nyisha kangwan, akara wakusakol. Ati nyege nyisha karibu lo. Tunda amru komen, sijui kikijawan gapkasi. Jitukul nagimi UDA, nagimi itarabruto, kwa kiki nyali le. Ami jaa soma kpigam nandi. Ogas aku ogas, kuagas arab kita rul kau kalau doing ke FM, ya nih kau kalau kau lekau berbeli ke semua sama, atau kau cuek segi ya, kayak nyiak kau le, kemana yang mau jalan ke sini lagi papa, papa, wiga agi bi muj, atau bi jeng orango, agi jeng Raila, kau lagi bi muai le juri tetara budo, juri tetara budo, kau kajar kita baji, bi kata jeng muai le kubur kubur jini kitur kura, nyone kura kitur, nyone kura kitur, anu mina takkan wahombe, kwa heshima kubwa. Watu wa Nandi, ngotko MCA na Bakatundu, MCA na Bakatundu, kwa UDA mjumbe na Bakatundu, kwa UDA senator na Bakatundu, kwa UDA wa matangi togul kwa mi UDA. Nyugwe kajaget man ngayu? Nyugwe kajaget ngayu? Independent washindwa wasishindwe, independent washindwa wasishindwa, waende nyumbani wasiende,
waende nyumbani wasiende. Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, kura ya Kenya Kwanza, kura ya Kenya Kwanza. Asante sana, Mungu awabariki.